It is now my singular duty to declare the 5th edition of the Casa Games officially opened. Leo hii tuko hapa KMTC, tuko na michezo ya Casa. Kaunti sote 47 zimefika hapa, na mimi haswa mwenyewe kama mheshimiwa wa Kabula ni mchezaji wa mpira wa volleyball, na tumequalify sasa hivi tuko kwa semis. Tunangoja tu kucheza na Nakuru aita Masabeti, mmoja wao yenye atashinda kwa ile wanacheza huko nyuma, na tuingie, na tuna hakika sisi ndio tutachukua hii kikombe. Ni koji wa Trans Nzoia County football team ambayo last time tulichukua kikombe, and we are defending champions. Niko na imani ya kwamba hii kikombe we shall retain it, kwa sababu tumeichukua mara ya pili. Tukichukua saa hizi tena inafikia kwamba tutakuwa tumeichukua kabisa, na niko na imani